umeka hapa kwa nini? Na huyu awe sawa. Nyota, nyota, nyota ya ndoa irudi kwa jina la Yesu. Wewe mchawi uliyechukua na kupatia siku saba, ukikosa kutubu uende. Ukikosa kutubu na uangamie kabisa. Ulichomkusudia huyu kumtenda, jitendekee mwenyewe kwa jina la Yesu. Saina hamisha sasa falme zenu. Pigana na mwende haraka. Imesha magano zenu katika jina la Yesu, na uzima akae nao katika jina la Yesu. Nyota yake irudi kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Asante. Wema wako. Nasema lugha zako na wache. Naamrisha. Mimi sitaki hizo lugha zako. Lugha zako unasema na umalize. Kwa wema wako, fadhili zako. Fungua macho, ongea vizuri. Fungua macho. Wewe, nataka ufungue macho. Haya, fungua. Fungua kabisa. Mwache. Mwache ni kabisa, ongea vizuri. Usimshike. Kutoka wapi? Kaloleni. Kutoka Kaloleni. Una shida gani? Hebu ongea na mimi. No. Una shida gani? No. Unasumbuliwa na nini wa? Si unaniangalia? Wachawi. Wachawi. Oh. Familia yetu haina amani. Nangua ni mkae mume mimi. Unaambiwa wewe ni mke mume. Kabisa. Yeah. Unasikia mtu anaambiwa ni mke mume? Yeah. Unaambiwa ni mke mume? Eh. Hey. Ndugu zako hawapatikani kwa sababu yangu mimi. Aya, nimekana mimi naambiwa. Jesus. Hebu simama vizuri. Simama. Wewe. Nataka kuongea na wewe. Ai. Woo. Naongea na wewe mimi. Ah. Ehe, hebu ongea vizuri. Woo. Unaambiwa nini? Nangu anajifanya. Ehe. Unajifanya na nini? Nangu ni mke mume kwa sababu hawa ndugu zangu wakitaka kupatikana hawapatikani kwa sababu yangu mimi. Hawapatikani kivipi? Hebu niambie. Usipapite mbio hapa. Nataka. Eh. Hapa hapa. Hawapatikani kivipi? Ama anasema atafika boma zima kwa sababu babangu amekufa, akasema wote atasaparatisha wote boma zima. Nani? Sasa mimi ndimi na sababu kwa mimi si nani huyu alisema? Nani alisema hivyo? Babangu mdogo. Babako mdogo. Yeah. Akasema kwamba sasa akiwatafuta wale ndugu zako hawapati. Kwa sababu ya mimi na wewe rivusha. Unawarivusha? Sasa unawarivusha vipi? Sijui. Kuna kitu alikisema. Yeah. Wewe si hivi hivi. Nasema kwamba alikwambia ulirevusha, unawarivusha vipi? Unawafanya nini? Yaani hawapati kama natafuta kile. Yaani nataka kuoa, yani hawapati kwa sababu yangu mimi. Mm. Eh. Kwa sababu una nini? Aina mkono wako kama huelewi. Mesha. Katika jina la Yesu. Akawe sawa. Kwa jina la Yesu. Amen. Asante.
Mpige Yesu makofi. Asante. Mungu akubariki. Enda pale. Simeisha hiyo lugha. Imeisha. Pige Yesu makofi. Pige Yesu makofi mahali hapa. Una nini? Kwa jina la Yesu. Sai ishwa. Mwache. Katika jina la Yesu. Simama. Sante Jehova Jireh. Sante. Unasumbuliwa na nini? Nimeteseka nimeteseka. Unateseka. Nimeteseka kwa muda mrefu. Nikitaka kufanya kazi hazikai. Ni vile huna nyota. Lakini nyota ikurudishwa basi kile kitu kitakuwa sawa. Uko tayari iregeshwe? Niko tayari. Baba, katika jina la Yesu. Nyota hii irudi. Kwa jina la Yesu. Awe sawa. Mikono hii ilikuwa imeibiwa, mikono hii. Mikono hii naiachilia. Ikawe sawa. Kuanzia leo. Kwa jina la Yesu, mikono. Na kaanze biashara na afanikiwe. Katika jina la Yesu. Na kuanzia leo uzima akae nao. Katika jina la Yesu. Amen. Pige Yesu makofi. Umefurahi wapi? Alafu ikatembea ikaja hapa, alafu na hapa chini pia. Yaani una fura. Hapa na hapa. Inamka na kocha. Elekeza mikono hapa. Ninyi maroho. Madhabahu ambao mnamfunga. Yeyuka, toka. Yeyuka. Fanya haraka, sina muda na wewe. Marakia. Harakisha. Baba, katika jina la Yesu. Sina muda na ninyi maroho. Anza kufungua. Anza kufungua, malize. Ndio hiyo sasa. Fungua kabisa. Sai ishiwa. Haraka, haraka. Kwa jina ni Yesu. Sai mali hapa. Uvimbe wenu. Imesha. Harakisha. Uvimbe wenu. Imesha. Haraka. Uvimbe huu. Imesha hapa. Kwa joka wewe. Kwa jina ni Yesu. Asante. Mwache ni imesha. Miguu inakuuma. Baba, katika jina la Yesu, hii miguu ulio hapa sahihi. Awe mzima. Kwa jina la Yesu, miguu ya ukoo. Hebu fanya hivi. Hii miguu ya ukoo hii naiapisha. Fanya namna hii sana sana. Baba, ninachida ukombozi. Kila madhabahu nazivunja. Kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Karibu. Asante. Asubuhi niamke saa moja niende kanisani, lakini sikujua kanisa liko wapi. Manake nimetoka huko sehemu za Kwale. Na naomba ukaweze kuombea watoto wangu hawana ndoa. Na mtoto wangu wa kwanza alipoolewa
mzee mkubwa yani bwana yule mkubwa bwanangu. Okay. Alimwaka pombe na akasema kakuwe na kelele. Sasa waliporudi Kivyere akamuuliza sasa kelele ya nini? Akamwambia watoto wakazaliwe. Mm. Na aliporudi huko alikaa mwezi mmoja wakaachana na banake. Mm. Na wale wengine wote wamepitia njia hiyo. Ina mikono yako juu. Kanisa iko hapa. Iko pale chimboni. Kwenda kuanga macho. Oh. Asante. Baba, katika jina la Yesu anachokihitaji huyu akakipate. Yes! Kila mikataba lana hiyo iliyotengenezwa huko nyota ile regesha. Kila alama aliyoekwa ya uchawi na uganga na kuhamisha. Leo nimevunja mamlaka ya giza kwa jina la Yesu. Mwach ato haraka na achilia macho yake akawe sawa kwa jina la Yesu, awe mzima. Watoto wake hapa ninaachilia nguvu, alichokitaka sahi akipate katika jina la Yesu. Amen. Asante. Basi ishikilia maji yako mahali ulipo, niombee maji kama uko nayo. Una nini? Ndoa yangu, kuna rafiki yangu alikuja akaingia ndani, hata sasa sina ndoa. Amechukua bwanangu akaja akaniambia mimi nitoke niende zangu, akachukua watoto wangu akawapeleka kwa huyo mama. Mpaka sasa sijui kama watoto wangu wako wapi na huyo pia wako pamoja. Ndoa yako iregeshwe. Nyota hii ya ndoa. Rudisha wewe uliyechukua. Imesha. Kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Kila mmoja shike mkono mwenzake sasa. Nataka niombe. Udia na maji, shikilia maji mwenza, niombee maji alafu. Na kama unahitaji kazi, utakuja hapa. Baba, ninaachilia nguvu. Mahali hapa, imesha. Katika jina la Yesu. Imesha. Mateso hii, nyota irudi. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia maji yako. Baba, katika jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni. Maji na mafuta naibadilisha. Naomba Jehova Jire. Katawale tena ukaguse. Katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Tulia vile ulivyo, sijakwambia uende. Kuna mtu alikuwa ameokoka alafu akarudi nyuma. Kurudi nyuma kuna matendo iliyofanya mpaka karudi nyuma. Naomba uje hapa mbele. Na sasa unataka kumrudia Mungu, nataka niitamke jambo la kazi. Kimekufanya vitu vingine haviwi sawa. Njoo hapa. Njoo hapa mbele. Nataka niitamke jambo la kazi. Nataka niitamke. Piga magoti mahali hapa. Asante sana. Mwingine tena aliokoka karudi nyuma ama hajaokoka kabisa? Njoo. Uliokoka karudi nyuma ama hujaokoka? Ama uliokoka lakini maneno ya tu ya duniani kakufanya ukateleza. Kufanya hata mwenyewe unajua kwamba sahihi mimi siko sawa sawa. Kabisa siko sawa sawa. Njoo mwenyewe. Njoo hapa tu. Unajijua kabisa mimi siko sawa sawa. Njoo tu, piga magoti. Unajijua mimi hata siko sawa sawa. Njoo hapa. Unaweza kuwa unataka kuombewa kazi ama unataka kuombewa maneno yako yawe sawa. Lakini kwa sababu ya kwamba huna connection ya Mungu, ndio maneno yanabamsi. Unaombewa maombi hayaingii kwa sababu huna connection. Ngoja nikuunganishe mwanzo, uwe na connection mwanzo, alafu nikuambie unaambia jambo lako. Uwe na connection mwanzo.
Mwingine tena haraka. Harakisha mwenzako. Mwingine tena, mwingine tena, mwingine tena. Mwingine tena. Wewe unapigia magoti hapo na nimesema uje huko. Njoo pigi magoti hapo. Alafu mwingine nikamwambia jana aje na kitambulisho chake cha kazi. Naomba sasa. Ina mikono yako juu sasa kile moja. Naomba sasa. Songeni ninyi hapo. Songeni hapo. Songeni hapo. Piga magoti. Hawa. Maana ninyi watoto mmeahidiwa mtaombewa. Na mtaombewa sasa. Inani bwana juu sasa. Kila mmoja sasa fuata haya maombi nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu. Naomba unisamehe. Kuanzia sasa leo hii ninaokoka. Naomba ukanisafishe. Kuanzia sasa andika jina langu katika kitabu cha uzima. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Na kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Amen. Simama mahali ulipo. Asante sana. Nataka kufanya jambo. Nataka kufanya jambo. Sasa kama unahitaji kazi, unahitaji kazi yako, biashara yako, songea hapa. Kazi yako unataka iwe sawa tu, songea karibu. Wale watoto warudi nyuma, nataka niombee kazi. Kazi ni kibarua, ni kazi, ni kuajiriwa. Shika hii, shika hii jukwaa. Shika, tuweka mkono wako hapa. Unaweza ukaishika hii mjukwaa. Unaweza kuishika hiyo jukwaa. Shika tu hiyo jukwaa. Nataka kazi yako iwe sawa tu. Shika tu hiyo jukwaa. Asante Jehova. Na kama umeshika hiyo jukwaa, mkono mmoja uinue juu, mkono mmoja. Na wewe kule inua mkono wako. Na unaweza kuwa karibia hapo kakosa nafasi ya kushika. Karibia tu inue tu mkono wako. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbinguni, Jehova Shama. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ni wakati huu na majira haya. Baba, imekupendeza machoni pako. Yesu, ninaachilia hitaji hili la kazi. Baba, hitaji la kazi nimeliachilia mahali hapa. Alivyoshika madhabahu haya, alivyoinua mikono yake. Bwana Yesu, ninakuomba Baba, katende na ukaguse tena. Maisha yake yakawe na amani. Maro ya kufungika nyota ya kazi, nimekataa katika jina la Yesu. Kuna mtu ananisikia lakini yuko nyumbani, lakini kazi yake haiendi sawasawa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mahali alipo Yesu, ninaomba kazi akawe nayo. Kuna mtu anayenitazama lakini anahitaji kazi. Kuna mtu anayenitazama lakini anahitaji nyumba. Kuna mtu anayetazama lakini anahitaji furaha. Kuna mtu anayetazama lakini anahitaji ndoa. Kuna mtu anayetazama lakini anahitaji furaha yake ya nyumba. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naiachilia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mikosi ya majinamizi
Baba Yesu, ninaachilia ndoa katika jina la Yesu. Natakasa eria hii ya Keropote, kila mtu yoyote aliyekewa mikataba ili asifanye biashara vizuri, naiondoa hiyo mikataba, naiondoa hiyo mikataba, mikataba ya kichawi, mafingo, uganga, uchawi na uhamisha katika jina la Yesu. Nyota ya amani irudi kwa huyo mtu katika hiyo nyumba alionayo. Nyota yake ya kazi irudi kwa huyo mtu. Nyota yake ya ndoa irudi kwa huyo mtu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mahali hapa nimealika roho wako aguse area hii. Kuna watu wanasikia sauti hii Baba, kukiwa kuna maneno iko ndani ya nyumba ambayo nyota yake huyu mtu hana. Baba Yesu, mfalme wa mbinguni, jioni ya leo ninasema rudisha, jioni ya leo ninasema rudisha, jioni ya leo ninasema rudisha katika jina la Yesu. Sante mwana Mungu hai. Tawala Yesu, mfalme wa zile. Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Sante kwa ajili ya mkono huu ulioinuliwa katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Uliyeshika kitambulisho chako, uliyekuwa na kitambulisho nataka kazi, tumeshakuombea na Mungu wa baraka akubariki. Na nataka niombe utulie mahali ulipo. Asanteni wenye vyama. Wewe mtu uliyeokoka leo, nakwambia ya kwamba uone hao watumishi hapo nyuma, na kuna mambo yataelekezwa vizuri. Halafu nataka niombe kwa ajili ya uwanja huu, yule mama aliyetupatia uwanja huu akiwa karibu asongee hapa ili nimbariki na maombi, aliyeturuhusu tukaingia hapa. Maana si rahisi. Huyu mama aliyeturuhusu tukaingia hapa na majirani walioturuhusu wakuje hapa, nitamke baraka. Nataka nitamke baraka za nyumbani mwao. Maana si rahisi watu wale kuruhusiwa, watu wa Mungu kuruhusiwa kuja hapa. Hata tukamaliza vizuri, naomba wakuje hapa ni nitamke baraka, nitamke baraka. Kwa hivyo waangalie mara moja, alafu wale waliotubariki na moto nao nitaomba kwa ajili yao ili Mungu azidi kutenda na azidi kuwazidishia, azidi kuwazidishia. Ndio huyu mama ama ni mwingine? Kuna wengine? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijafunga, nataka nitamke baraka, kwa sababu ukipewa kitu huwa ni vizuri sana, lazima turegeshe shukurani. Tumepewa uwanja huu, tena neema ikashuka tukapewa mataa, neema ikashuka tukapewa mahali tumekanyaga. Basi tupige Yesu makofi. Najua siku hizi si vizuri, watu wengine hawasikii vizuri. Upewe vyombo ama ujiweke vyombo vyako viwafanya hawalali vizuri. Njoo hapa mama. Njoo hapa. Mama, Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu tena kuongezea masiku ya kuishi, upate bonus. Na kama mambo yako hayaendi vizuri mwanangu, yaanze kuanza sawa sawa sasa. Yaende sawa sawa. Uko na mtoto wako asikii vizuri mama? Uko na mwanao? Ni mwanao? Simpatie kipaza sauti. Ngoja tu. Yuko wapi? Yule binti ambaye alikuwa amekati pale juzi, ili atoka keti naye
pale wakati ilipokuwa tumeketi sisi tunaongea, huyo binti, huyo msichana ni wako ama si wako? Eh. Ni wako, iko wapi? Eh? Mlete. Ana nini yule mtoto? Mwanangu, ana nini? Ah, njoni nyote ni wangu, hata wewe ni mzima. Hata wewe nawe ni mzima. Si mzima. Wenda kama hali. Ameenda kuletwa. Wewe si mzima. Hmm. Hmm. Hai, na ngoja wakuje wote. Huyo mtoto wako pamoja na wewe mwenyewe. Niwaombe wanangu muwe sawa sawa. Kutoka hapo nenda kula dawa. Hai. Sawa, sio na shida. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi vyo mama. Haleluya. Elekezeni mikono hapa ni muombe. Afunga macho. Goloza mikono zulu. Nyosi ulio hao. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa Israeli, mikataba yote ya giza, pressure, uhame. Kila agano la giza lililoekwa kinyume na yeye mama, kinyume na mama huyu, siku ya leo, Baba, naliondoa kuanzia sasa. Nahamisha kila mapepo, kila miungu, kila madhabahu, kila mipango yote ya giza, achilia. Much. Ninakuamrisha wewe uliyekaa ndani yake ukaleta pressure, teka umwame kuanzia sasa. Kila mikataba yenu yote mlioitengeneza kwa huyo mama, mipango yote ya giza nimeilani. Kuanzia sasa nimekataa hizo pressure, nimekataa hizo maneno. Nimekataa hizo magano, nimekataa kila kitu hapa. Katika jina la Yesu, mguse tena. Mguse. Kila maroho, achia. Mwachie. Kwa jina la Yesu. Songea hapa sasa. Songea hapa. Njoo hapa mtumishi wa Mungu. Nicholas kwa hapa. Songea hapa. Nicholas kwa hapa. Asante. Patie mkono huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Nikeze mkono hapa. Kwa hapa Samuel. Samuel. Njoo hapa wa chairman. Njoo hapa patia mkono huyu. Huyu. Mtumishi Patrick. Katana njoo hapa. Patia mkono huyu. Na wewe njoo hapa Patrick. Piana mkono huyu. Hai, wewe ambao umeshikwa mkono mmoja uinua juu. Asante. Mkono mmoja inua juu. Aya. Omba mahali hapo sasa. Muombe huyo mtu. Na ninyi wengine inueni mikono juu sasa. Asante. Jehova Jire. Yesu, ufalme wa mbinguni. K
kila maroho zote, maagano, mipango yote. Toka. Nahamisha hizo falme. Inaapisha kuanzia sasa. Mipango yote ya giza. Maroho zote za giza. Yesu mwana Mungu ni hai. Kila madhabahu zote, maagano hizi. Kwa nini? Madhabahu zote zihame. Toka. Mwachi. Toka. Saina tamka nguvu. Moto. Toka. Toka. Saina tamka moto. Mwachi. Raka. Nimekutambua maagano zenu. Nimetambua maagano. Nimeyatambua mahali hapa. Kila madhabahu nimeshika mahali hapa. Imeisha. Imwachilie. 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 Kwa nini mtese? Kwa nini mtese? Kwa nini mtese? Kwa nini mtese? Wewe unayemtesa na kuamusha. Nyumba ile ambayo inatembea vidude. Nyumba ile ambayo ina maagano. Leo nimeshika mkono huu. Mwachilie. Nimeshika mkono. Nimeshika mkono. Nimeshika mkono nyumba ile. Iachiliwe. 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 Huyu mama mahali hapa. Yesu mwana Mungu ni hai. Imeisha. Nyumba yake akawe sawa. Katika jina la Yesu. Baba, nimeachilia ukombozi. Kwa jina la Yesu. Baba, nimeachilia nguvu. Katika jina la Yesu. Asante. Mungu awabariki. Asante Jehova Jire. Uya ni hari. Laga na badai. Unataka. Bote kipaza sauti manaka anasema jambo. Ninakwambia hivi. Kakae tena tena huko. Naona mabadiliko. Kakae tena huko tena uje tena hapa. Sawa? Amen. Nimekwambia tangu unaanza kujenga. Nilikuwa nasumbuka. Saa ile unajenga hapa, watu wakakesha. Mimi sikulala pe. Kasema paka nijue kitu. Sikulala. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu mwili wangu si mzito tena tangu ile siku ile una hapa paka sasa hivi. Nataka ukae tena ujue na ukaribisha tena. Piga Yesu makofi. Asante sana. Uko wasi kwa Mungu. Abisa. Piga Yesu makofi mahali hapo. Naona muujiza huo umetendeka. Asante. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Wale ambao walikuwa wanasema nisirudi, nimekaribishwa tena. Nikae tena alafu nirudi. Nami narudi tena. Hallelujah. Asante. Wangapi wanasema nirudi tena? Pigia Yesu makofi mahali. Sasa. Baba, ninaachilia watoto wote wanaosoma, wanaofanya mtihani. Mtakatifu wa Israeli kawaguse mwana Mungu aliye hai. Waone tena ukawaone. Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, watoto wote. Nimetamka uzima maroho zote za kutafuna meno usiku kunungunika na kuhamisha wewe roho. Katika jina la Yesu. Chilia watoto hao. Yesu kawaguse, ukawatawale. Bwana Yesu kaonekane. Sante Jehova Jire. Kwa watoto hawa kawatakase. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Wale kama wewe unanisikia hapa, ninakushukuru sana, uleleta moto.
Nashukuru sana mnaojukumika hapa nyote. Praise and worship. Hata sijui utasemaje. Mungu akutie nguvu. Piga Yesu makofi mahali hapa. Amen. Na mimi naachilia baraka hapa. Kuanzia sasa. Elekezeni mikono hapa. Baba, katika jina la Yesu ninatamka baraka kuanzia sasa. Achukue hizi baraka na neema hii awe nayo. Na kaibebe na aende na safiri mataifa kwa ajili ya injili. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ongeze makofi. Asante. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana. Na nataka nifunge ibada niachie hawa. Na nataka ni kabla sijafunga, nataka niseme kwamba waombezi, watenda kazi na washukuru sana. Mungu awatie nguvu. Jumanne ambayo inakuja, nataka Elias na Samuel na Billy watakuwa kwa zamu pale kanisani. Lakini wakina mama wote, waombezi wote, watenda kazi wote wapumzike. Kwa hivyo watapumzika kuanzia sasa, kuanzia kesho wanaendelea paka watakuja Jumatano kwa hii. Watakuja Jumatano kwa ibada. Lakini kama hawa wengine wamekuja kwa sababu ya huduma wanakuja. Nimesema watenda kazi, sijasema kila mtu. Watenda kazi ndio wanapumzika. Pumzikeni kabisa. Lakini especially hawa watu nilio wataja na tutakuja.